Leo kwenye Fake Zone tunaye mshikaji kutoka Marekani anaitwa Shed Gregory au kwa jina lingine Bao Wow Wow Kipi Yo Kipi Ye Wema Dogza. Bao Wow ni msanii wa hip hop kutoka Marekani lakini pia ni muigizaji. Ni msanii mkubwa sana, ashatengeneza nyimbo nyingi sana, alishafanya nyimbo na wasanii wakubwa na yeye pia ni msanii mkubwa sana kwa Marekani. Sasa bwana, huyu mshikaji unajua kama wasanii walivyo wanapenda ku cruise kwenye magari makubwa, ndege kubwa kubwa, unajua private jet, private yacht, vitu kama vile. Hata hapa Bongo kuna wasanii pia sasa hivi wanatembea na private jets. So Shed Gregory siku moja mwaka 2017 mwezi wa 5 tarehe 9 alikuwa anasafiri. Anasafiri na ndege kutoka mji mmoja kwenda sehemu nyingine. Sasa yeye alichokifanya akaenda kupanda ndege ya abiria. Yaani kama sasa hivi mimi nikapande ya Tanzania ama Precision ama kampuni yote ndege. Alafu ni posti kwenye Instagram picha ya ndege private jet, alafu ni paki ina gari pembeni. Si unajua leo sana unapigika picha ya ndege afu kuna gari imepigwa pembeni. Alafu eti na post kwenye Instagram unasema traveling in style, na travel kishua. Wakati in reality niko kwenye ndege ya abiria. Sasa mshikaji asichokijua ni kwamba ile ndege ya abiria imekaa, kuna mtu yuko nyuma yake. Yule mtu mkaa nyuma yake amemuona, afu kaiona post yake Instagram, kaiposti kwamba eti yeye ana travel in style kwenye private jet wakati umekaa naye kwenye ndege ya abiria, tena kwenye daraja lile la economy. So mshikaji akampiga picha Shed Gregory ama Bao Wow akampiga picha, afu akaiposti Twitter, akaandika mshikaji amesema kwenye private jet niko naye kwenye ndege ya abiria. Eh bwana. Kimbo zikaanza sasa. Oh, unajifanya studio hivi, unajifanya private jet na kadhalika. Walimnyia sana. Bao Wow walimnyia sana. Akasema, "Ya, unajua ndo wasanii tulivyo, tuna fake lakini all in all nimepost tu wala sikuintend chochote na nini kujitetea. Lakini you should know kuna mambo ambayo kwenye mtandao ni fake. Watu wanakupostia kwa sababu tu kujitia moyo kwa maisha yao. Lakini sio reality wala nini. So isiku drive crazy ukaenda mbio kwa sema watu sasa hivi wana maisha mazuri na kadhalika. Watu wana fake. Mpaka mbele wana fake. Hata hapa Bongo wana fake. Ni msanii gani ambao unaona ni full miyeyusho, full fake, afu anatuzingua? Ukimtag, tag on your own risky. Ciao, tukutane Jumatano ijayo kwenye Fake Zone nyingine.